Nikamtolea mfano kama itakupendeza kamchukue Mavambo kipindi kile yuko Simba, si ndio? Umefurahi hapo, mvotaja Simba umefurahi. Taja timu zenu. Kwa hiyo Aucho hahitajika bado kutumikia Yanga hapo. Kwa namna ulivyoiona Yanga. Shida sio kuondoka kwa Khalid Aucho. Shida ilikuwa ni mbadala wa kuja kutengenezwa kabla ya Khalid Aucho kuondoka. Kwa hiyo huyu ambaye amesajiliwa safari hii bado hajafikia kitu. Huyu alitakiwa awepo kipindi Khalid Aucho yupo. Ajifunze. Safi kabisa. Ili ajifunze kwa Aucho. Ndio. Hakuna kitu kibaya mtu kujifunza kwa mtu anaojua. Nikakutolea mfano siku moja nikakwambia kabla Toni Kroos kuondoka Madrid walimleta Valverde. Kabla Luka Mo kuondoka ndani ya Madrid walimleta Bale. Si ndio? Kabla kuondoka Casemiro Madrid walimleta nani kama vinga. Maana yake ni nini? Maana yake wanaamini hawa wakija kuondoka tunao vizazi ambao walirithishwa na hawa wachezaji ambao tumewataja. Sisi hatukufanya hivyo. Tumechukua mpira ni mchezo rahisi tu. Tukamwambia Khalid Aucho nenda. Tukamleta huyu. Huyu mwingine ana struggle leo hii China Falls tena mwalimu akumpata nafasi. Kaenda kumvumbua na Mbwile akamwambia cheza. Wewe. Wanasema mmepigwa. Wayubi. Sio wameka zote sida nafasi ya Aucho. Tumepigwa kocha. Kocha ndo tulipigwa. Dosa. Kwa performance ya wachezaji ukiangalia wale akina wachezaji hawana shida. Kama tungeendelea na kocha, tungeua kabisa viwango vya wachezaji wetu. Kocha alikuwa anaua viwango. Vyote. Mzize sio yule wa kipindi. Kampa majeruhi. Kuna namna ambavyo watu wakichungulia wanaona hizi timu 4 za Tanzania kimataifa. Kwa sasa hivi kupita kwa wachambuzi wanakuambia nafasi ya Yanga ni ndogo mno kutoboa kwenda makundi. Wamechungulia Singida, wamechungulia Azam, wamechungulia Simba. Wanakuambia Yanga ya msimu huu kutoboa makundi. Labda rehema za Mwenyezi Mungu. Dosa. Juzi tulizungumza Bipo. Kwa Yanga tunapambana. Tulizungumza vizuri. Lakini shida kwenye nchi yetu. Kuna baadhi ya watu wajinga. Unapozungumza ukweli wanakuona wewe huna akili. Unapozungumza ukweli wanakuona wewe unatumika na upande fulani. Nilimwambia vizuri. Tuna timu 4. Si ndio? Simba kwenye hizi hatua ni baba lao. Mkubwa wao. Baba lao. Yaani hatutokea shabiki yoyote. Kiongozi yoyote wa timu pinzani tofauti na Simba. Aje akatae kwamba Simba sio baba lao kwenye mashindano. Ndio. Wewe unafikiri leo Simba kushinda itakuwa ni story? Sio story. Kwa nini jana Azam wameshangilia? Sio ni mara ya kwanza. Kwa hiyo Dosa wanaposema kwamba Simba ni baba lao kwenye hatua hizi katika michuano ya kimataifa. Hilo swali hata malaika zaliwe leo. Hata kujibu very clear kabisa. Kwamba Simba baba lao. Ana experience ya kutosha. Na kama mafanikio. Lakini Dosa unasema Simba baba lao, lakini ukiangalia Simba Sports Club nao pia mwendo wao ni ule ule. Kila mwaka wanabadilisha wachezaji wengi, makocha tumewaona. Unadhani Simba wanafanikiwa wapi? Kwa sababu tunawaona wanatoka wengi, wanaingia wengi. Makocha wanatoka, wanaingia wengine, lakini Simba bado wanastiki pale pale japokuwa wanabadilisha vikosi vyao. Wanastiki pale pale kwenda robo finali, kuingia makundi imekuwa jambo jepesi kwao. Wanafanikiwa wapi? Wanawini wapi? Simba. Ndio maana nikasema sio dhambi kusema Simba ni baba lao. 7 times hivi sasa. Yupo kwenye hatua kubwa za CAF Champions League. Right? Kuna timu nyingine? Inafuata ndio hiyo. Nikakwambia sisi Yanga tunajitahidi kwenye hizi hatua. Lakini inapofikia wakati wa kusema ukweli lazima mwambie Simba wewe ndio unadaiwa ubingwa wa CAF Champions League kwenye nchi. Hamefika robo finali ngapi? 7. Si ndio? Sisi tumefika robo finali ngapi? Ya CAF Champions League 1. Sasa hapo nani utamdai ubingwa? Na leo anacheza. Tarajieni ushindi mkubwa. Kwa Simba unamuona kwenda kufuzwa tu ya makundi kirahisi.
Hajawahi kusumbuka. Kwenye mara 10 kafeli mara 2. Tena kaenda shirikisho. Ukiangalia timu nne za Tanzania katika michuano ya kimataifa, msimu gani ambao unaipa nafasi ndogo ya kutoboa hapa kwenda katika hatua ya makundi? Azam jana kashajitengenezea mazingira mazuri. Azam nilimwambia kijana wangu vizuri kabisa. Kwenye haya mashindano Azam anakwenda group stage. Singida anakwenda group stage. Simba anakwenda group stage. Ila sisi Yanga lazima tupambane. Na kwa nini tupambane? Kabla muda hujaisha vizuri, jana tumefungwa goli 1. Kwa tarehe 25 lazima tupambane kuhakikisha tunarudisha lile 1, kuhakikisha tunafunga la 2 kubaki kwenye mazingira mazuri, kisha tupige la 3. Mpige la 3 tarehe 25. Yangu kile kuangalia wale jamaa sio baya. Ndio maana nakwambia sisi tunapambana. Ila kwa kuwa Falls kaondoka, trust me. Yule bwege tunaenda kumfunga zaidi ya goli 2. Zaidi ya goli 2. Kaka. Tuombe uzima. Anakuja timu inafundishwa na kocha msaidizi. Nimekwambia hivi. Mechi inofuata kocha hata tumweke kizinga, sisi tunatoboa. Wachezaji walikuwa wamtaki Falls. Baadhi ya wanachama walikuwa wamtaki Falls. Mashabiki walikuwa wamtaki Falls, kuondoka. Sasa unatarajia nini hapa? Furaha kwenda mbele tu. Watani wajipange sasa. Unavyoiona Simba Sports Club msimu huu kimataifa, leo anakipiga kule Switini. Dosa, unampa nafasi gani ya Simba katika mchezo huo, lakini pia msimu huu kimataifa na kwenye ligi pia NBC? Simba kwenye haya mashindano ya kimataifa kufungwa kwenye hatua kama hizi ni sawa kunguru kumnyia binadamu. Manangu ni nini? Manangu kunguru kumnyia binadamu mpaka alete shabaha sana. Au kwa lugha rahisi ni kubahatisha. Kwa hiyo ikitokea kwamba Simba anafungwa, basi mimi naweza kusema kunguru kamnyia binadamu. Lakini ikitokea Simba anashinda, hakuna swali ambalo mimi nitakuja nitauliza. Na wao pia kule kama mambo yalikuwa hayako sawa katikati. Wameshapita. Wameshamaliza. Wameshavuka. Wana manager mpya. Na kama kawaida nilivyokuambia juzi. Klabu yoyote duniani, hata iwe mbovu namna gani, itakapoleta kocha mpya, itakapofukuza kocha yule atakayekaimu, timu inashinda na inacheza vizuri. Tuliona Manchester United baada ya kuondoka Erik ten Hag, timu alipewa Van Nistelrooy. Timu ilishinda ikushinda. Jana Nottingham Forest baada ya kuondoka Nuno, timu imeshinda. Na ukija kwenye ligi huku mnyama unampa nafasi gani? Anashinda. Kwa msimu huu unaweza kuwa msimu bora kwa Simba, Dosa, unaona? Kimataifa au nyumbani? Kimataifa umesema Simba inashinda na inaweza ikafuzu hatua ya makundi. So inaweza. 90% Simba anafuzu. Na nyumbani kwenye ligi ya NBC. Hapo lazima nimwekee pingamizi. Kama ni ndoa zetu zile naweka pingamizi. Unajua Bongo ligi ya Tanzania na ile lekeni sana makini. Ili uwe bingwa, hakikisha unamfunga Yanga, hakikisha unamfunga Simba, hakikisha unamfunga angalau Azam. Simba ana struggle sana kumfunga Yanga miaka hii. Na hiyo ndio sababu pekee inomfanya kutokuchukua ubingwa wa nchi hii. Kwa hiyo mzunguko wa kwanza ikitokea Simba amemfunga Yanga, mimi nitaipa kipaumbele Simba kuchukua ubingwa wa nchi hii. Umeelewa vizuri? Ikitokea Ndio Simba akimfunga Yanga, mzunguko wa kwanza mwezi Disemba hiyo. Itawaka. Mwezi Disemba hiyo. Disemba. Simba kina Morris Abraman. Kina Suleiman Mwalimu. Nabii Kamara. Taja majina ya wachezaji wa Simba kama inakushiatisha. Inanifaa nione walakini. Una enjoy. Bwana mdogo Morris Abraham kama kawaka hivi. Hatari sana, hatari sana. Na kuanzia leo siku yote ambao tutakuja kuzungumza kipindi, msiache kuniuliza swali kuhusiana na Morris Abraham. Okay.
Na leo pia baada ya mechi tutaangalia pamoja. Mechi saa ngapi? saa 10. Tutaangalia pamoja. Na tukimaliza tu tunapiga mambo. Alafu nikwambie Morris ni mchezaji ambaye anastahili kucheza nchi gani kwenye mpira wetu. Tayari sana. Vipi ukiangalia Singida Black Stars? Nao anakwenda makundi. Anakwenda makundi. Nacho huu utakuwa mwaka bora sana kwa timu za Tanzania. Of course. Tunapeleka timu 4. Historia hiyo. Lakini Yanga tupambane. Mbona kama Doso ukiangalia ni kama huiamini Yanga yako? Tushafungwa mechi ya kwanza. Tushafungwa mechi ya kwanza. Mechi ya pili tunachohitaji sisi ni ushindi tu. Na wale wenzetu wanatafuta suluhu. Kwa hiyo ni lazima tupambane. Kuna mwangalia kaka yako Kisugu jana alikuwa anaimba Kizalamu tu. Baada ya Yanga kufungwa, unaona nyimbo za Kizalamu tu anapost Instagram. Ndio raha ya utani huo. Ndio raha utani. Shida ya huyo akishafungwa anatafuta maiki analia mawaziri 6 sijui nini lakini tukifungwa sisi tunacheza kocha wetu tunaondoa basi ila yeye anashutuma mawaziri 6. Kwa hiyo football wakati mwingine ni mchezo wa matani. Kwa hiyo mwache afurahi ila naamini sisi sio milima. Tutakutana na wao. Maneno yako la mwisho la kumalizia. Nampongeza Engineers kwa kumfukuza kocha. Shukrani sana. Asante sana.